Mnajua, one thing Museveni and Kagame should know is times are changing. There used to be a time when people were being led by iron fist, yani watu wako na information, yani watu walikuwa naongozwa kama mbuzi. But I wonder, why is Kagame celebrating? What win? Umeshinda nini, my friend? What is Kagame celebrating? Your people here in Kenya wanaangaika, wanauza njugu. Wengine wanatuzia kahawa, wameweka panti na vitu zingine, wanakanyaga kanyaga huku Madhare. What are you celebrating? Your people wanateseka hapa Kenya vibaya sana. Wamejaa kwa streets. This is one thing. Nimeona Kagame, you should know. You should not be celebrating. Mimi nasema Kenya ni kweli tuko na shida, lakini Kenya we are better off. Ukipata hata wale watu wanafanya kazi, sisi wale wa Kenya wetu wanafanya kazi nchi zingine, wanafanya kazi zingine ni za kipedeshe pedeshe, wateseki Afrika. Unajua, it is very sad. Wewe ni wa Afrika, alafu unatoka nchi yenu Afrika, unaenda nchi nyingine ya Afrika kuteseka huko kwa nchi. Ni kama sasa mimi nimetoka hapa Kenya nimeenda kuteseka Tanzania. It doesn't make sense. Hizo ndo vitu zinafanyika na watu wa Paul Kagame, watu wa Rwanda. Yaani mtu anatoka Rwanda na kuja kuteseka Kenya. Afadhali watu wetu tunatoka Kenya tunaenda kuteseka continent nyingine, yani ina make sense kidogo. Sawa, ni mateso, tunafanya kazi za ufedule fedule, lakini unateseka in another continent. But nashanga Kagame, you're celebrating what? Watu wako wanateseka hapa hapa Afrika. Yani wametoka Rwanda, wanatoka Rwanda na shida, wanapita hivyo Tanzania, wanapita sijui Uganda, wanakuja hapa wanauza njugu za tembo. Hapa wanauza kahawa, kahawa trend hata siku hizi hatukunywi, wameweka mapanti, wanafanya mambo ya kifedule. So what are you, which win are you celebrating? You're still a loser. Because the days that people were used to be led by iron fist, zimeisha, Mr. Paul, zimeisha. Watu wa Kenya, niambieni, hakuna ule Mkenya. Ukipata Mkenya ametoka hapa ameenda Rwanda, ama Mkenya ametoka hapa ameenda Tanzania, ama Mkenya ametoka hapa ameenda Nigeria, ameenda kufungua biashara, na ni biashara mzuri, na ni Mkenya amepanda ndege, ni Mkenya akona pesa, amefungua kwa biashara, imefanikiwa. Lakini ni ngumu upate Mkenya ametoka hapa ameenda kuuza njugu Tanzania. Ni ngumu upate Mkenya ametoka hapa ameenda kuuza kahawa Uganda. Lakini watu wa Rwanda wanatoka huko, wanakuja hapa Kenya kufanya kazi za ufedule. Alafu una celebrate. Wacha nikuambie, ina make sense mtu akitoka Kenya aende akateseke kwa continent nyingine, anatafuta madao mingi. Lakini it makes sense mtu anatoka hapa Afrika unakuja akuteseka ateseka tena hapa Afrika. Sasa Paul Kagame una celebrate nini? Una celebrate which win? Watu wako wanateseka. Na wacha niwaambie wewe Paul na Museveni wa Uganda, times are changing. Nyinyi mkitawaramba, whether you guys like it or not, I am Moses mama in front of time. Sasa mtu kama Museveni nimeona ametishia watu huko Uganda. Unajua utatishi. Unaona ikishafika mahali sasa president anaanza kuatishia, anaanza kusema, anaanza kutangaza, "Oh, if you guys do this, this." Ameshaanza kuona hali ya hewa inabadilika. Na whether you like it or not, hali ya hewa lazima itabadilika vizuri, yani kifedule. Ameshaanza kutoa speech hapa. Oh, ukishaanza kuona mtu ameanza kwa leadership na ameanza kuongea ongea hivyo. Haji, oh hii, ameanza kuongea vitu mingi, my friend, ameshaona katanuka. Na after maneno wa action itakuja. Hakuna venye Museveni atakaa hapo forever. Times ina change. Sasa watu wako na information. Waganda wanaona vile wananyanyaswa, wanaona vile sisi wa Kenya wanatupigia hapa simu kila saa. Wanaona vile we are fighting for our rights. Tunataka maisha mzuri for the next generation, because Museveni hataishi 200 years, atakufa. Na akikufa akitoka hapo, mtu mwingine ataingia. Yani lazima change kuje. Unajua hiyo ni kitu no man in this universe or in this earth can stand in front of change. Change ni lazima. If America palikuna racism number one, wanachukia watu weusi, kulikuwa na black president, no matter watu waseme aliyekwa ni puppet ama nini, America ilikuwa na black president. Hiyo ni kitu. Ukiamisha sahi Martin Luther mwambie, "Hey, my friend, there was a black president." Hata amini. Ukiamisha Tupac mwambie, "Hey, Tupac, mazee kulikuwa na president mwingine black." Hata amini. So hapa Afrika mnafikiria ati mtakaa forever. Ni vizuri mwanze ku accept change, mwanze kutarisha. Afadhali hata uweke mtu mwingine hapo, lakini change lazima. You cannot stand in front of change.
Indi generation mpya na saa hii kitu inaribu ni watu wako na information. Unajua kitambo mlikuwa mna lead watu na Iron Fist because watu wako na information. Watu wajui vile vitu zinawaka. Lakini saa hii ukianda hata useme watu umepatia watu free food. Watu wakiangalia hivyo wanaona hata kama nimeshiba lakini hii mambo ifai kwenda hivi. It is impossible Museveni hivyo vitu wanafanya utatisha utafunga watu wangapi? Ni mzuri uanze hiyo mambo ilikuwa anga kitambo hiyo ati mtu anakaa kwa power 20 years mtu anakaa kwa power hadi anakufa. Hiyo mtu by the way watu wanaweza kukaa unaweza kukaa kwa power your whole life. Kwa nyumba yako you can stay in power for a decade for million years. Lakini hapa mambo inabadilika. Museveni kwani ajui mambo inabadilika? Ajui watu wako na information? Because hiyo mambo anajaribu kufanya haitaweza kufanyika. Paul Kagame anacelebrate, unacelebrate nini na watu wako wanateseka hapa Kenya, wanauza njugu za 10 bob. Afadhali utoke Afrika, Kenya, uende uteseke Dubai, uende uteseke Amerika, uende uteseke Europe. Lakini unatokaje hapa Afrika, Kenya, unaenda kuteseka? Hivyo ndo watu wa Rwanda wanafanyiwa na Paul Kagame. Mtu anatoka hapa na kuja kuteseka hapa, does it make sense? Hiyo si ni mambo ya kifedule. So these leaders ma leader wa Afrika bado unajua tafadhali Tanzania kidogo. Tanzania hata kama ni chama moja inaongoza wana changing. Unajua Tanzania tunajua from independence and from the start of time ni president huyu ni CCM. Huyu akitoka huyu anaingia, huyu akitoka huyu anaingia like ni CCM kweli lakini unajua hata kama ni the same party but different people ina make sense because huyu anaona vitu hivi, huyu anaona vitu hivi. Unajua kila mtu kuna venye anaona vitu. Mtu hata even if you come from the same family wewe huwezi kuwa same na brother yako. Even if you come from the same family wewe huwezi kuwa same na sister yako. Lazima nyinyi damu ni moja, mmetoka kwa baba mmoja lakini the way you see things is very different. Chori niambie 20 years over 20 years Museveni tu amekuwa hapo. Kagame tu amekuwa tu hapo. Hawezi change. But one thing whether they like it or not, times are changing. Vitu lazima zibadilike, vitu haziwezi happen vile zilikuwa zina happen. Mimi nashangaa nao ma opponents hao walipata sijui 5% au ma opponents wa Museveni unashangaa ai bro. Radaji ni gani? Yeye hata iko labda hata mpate hiyo. Times are changing and lazima mtakubali. You guys people are informed, people know what is right and people know what is wrong. There's no way you're going to stay there forever. You have to check, you have to pack your bags. It is better, naweza advise hao watu wanashikilia hizi viti, it is better to start preparing yourself, uje ule mtu unachapo ni mtu unaweza control, instead of holding on to something that you cannot hold on. It is better, and then you start preparing people, start mentoring people, anza kuambia watu hivi, wajua nini wanafanya, because hapo lazima mtamochoka. It is impossible. Rwanda, what are you celebrating? Mina shanga Paul Kagame celebrating. Not win. Your people are still suffering in Africa. You know, your people leaving your country to go in another country in Africa, same continent, to suffer, to sell groundnuts, to sell coffee of 10 shillings. 10 shillings, yo ni how much ya Tanzania? 100. 10 shillings ya Kenya, unajua ni 200 ya Tanzania. Alafu, sijui ni pesa ngapi Rwanda, pesa mingi sana. But ni aibu. It's a disgrace for you to leave your country to come and suffer in another country in Africa, your neighboring country. Something which you'll never see Kenyans doing. Ukipata Mkenya anateseka Uganda, huyo ni chokora. Ni mtu yani ni mtu hata chizi. Lakini ngumu upate timu Kenya ameenda huko, amekuwa Uganda, amekuwa hoka. It is hard. Ni ngumu my friend. Wakati wakitoka Kenya ndio wameenda nchi kama hizo zingine, hizo nchi za za Afrika wanaendanga kuanza biashara, kufanya mambo mbili tatu, lakini hawaendangi kuteseka. Never, hawaendangi kuteseka. Hakuna mkenya kutoka Kenya anaenda hiyo hizo nchi kuteseka. Wanaendanga kufanya mambo ingine. So, mina na Paul Kagame celebrating. What are you celebrating, my friend? Wewe na nani Museveni, the times are changing. You guys used to live with Iron Fist. But people are now informed. Najua ni kama mbuzi utaziongoza because hazina information zitafuata zitaflock pamoja lakini siku ile
mbuzi moja itajua pale kuna nini tunaweza tokea, utaona mbuzi zinaenda hivi ile zile zijaambiwa, lakini utaona moja itaanza kwenda hivi, itaanza kubranch because inaona hapa kuna njia. And the moment hiyo mbuzi moja itaanza kubranch, zingine utapata ni kidogo zitaenda hivi, zingine like zitascatter. And that is what is happening because right now people are informed. Watu wanajua hii mlango inaenda hapa, hii mlango inaenda hapa, watu wanajua this is possible, this is impossible. Yeah. So the times are changing, my friend. Naona Museveni ametishia. Mutajua watu wameamua mbaya mbaya. People are not stupid, but you guys mnataka kubeba watu kifedule. So times are changing and you guys should accept. Times are changing. Whether you guys like it or not, you should accept it. Times are changing.